Gachagua ni mtu mwenye masaibu. Kuna njama ya kumng'atua mamlakani. Inaarifiwa kuwa Gachagua analaumiwa kwa kumhujumu rais kwa kupinga hadharani baadhi ya maamuzi yanayotolewa na serikali anakohudumu. Siasa ya Central Kenya inazidi kubadilika kilo kuchao. Ukweli iliyoko ya kwamba Deputy President Mheshimiwa Rigathi Gachagua ametumika vibaya na Kenya Kwanza. Mheshimiwa Rigathi Gachagua ni mwanasiasa yenye anapoteza. Mheshimiwa Man Rigiji yuko kwenye hatari. Kisha na maana kuna watu ambao inatoka kule Central Kenya ambao nia zao ni kutajirika. Hawana huruma na wananchi kutoka Mlima Kenya. Pili, wako na haja ya tumbo zao. Jinsi Mheshimiwa Rigathi Gachagua pia alikuwa na haja ya tumbo yake kama kiongozi kutoka kule Mlima Kenya. Mwaka 2002. Mheshimiwa Rigathi Gachagua alikuwa mwandani wa Uhuru Kenyatta. Zaidi, amekuwa personal assistant. Amekuwa mwajiri wa ambaye Uhuru Kenyatta ndiye alimwajiri katika kwenye ofisi lake. Miula wa kwanza 2013 kama mshauri wake wa kisiasa. Siasa ya Mlima Kenya inazidi kubadilika kilo kuchao. Ndugu yangu, nataka niweke parwanja wazi bila kuficha, kwa sababu mimi kama mjukuu sina mirengo. Wala sina chama. Tatu, mimi si Mheshimiwa Rigathi Gachagua, kiongozi wa taifa wa Kenya. Tena naibu wa rais chini ya uongozi wa Dr. William Samoei Arap Ruto, rais wa tano wa Jamhuri wa Kenya. Lakini Mheshimiwa naibu rais alitumika vibaya kumkana mwangilishi wa Kenya nyumba ya Kenyatta pamoja na mwanawe aliyekuwa rais wa nne Mheshimiwa Uhuru Kenyatta Migai. Ndugu yangu, siasa inataka umakini. Siasa inataka kumakinika. Siasa inataka kujuana. Siasa inataka urafiki. Usipige rafiki yako kwa ajili ya siasa. Ila tena usichukue siasa kama ni wadui. Jinsi wengine walichukua kama Mheshimiwa Rigathi Gachagua. Langu jina ni mjukuu wa bunduki kijana Uhuru Kenyatta. Mwanasiasa mchanganuzi, na kuomba nipe support, subscribe, like video, comment kwenye comment section, share video. Mheshimiwa Rigathi Gachagua alichukua siasa kama ni wadui. Man Rigiji mwaka 2021, 2022 Mheshimiwa Gachagua alisahau ya kwamba aliajiriwa na aliyekuwa rais wa nne wa Jamhuri ya Kenya Mheshimiwa Uhuru Kenyatta, ambayo pia ni mtoto wako kutoka kule Mlima Kenya. Uhuru Kenyatta alifanya Mheshimiwa Gachagua akakuwa mbunge wa Madhira mwaka 2017 chini ya uongozi wa chama tawala, ambapo Uhuru Kenyatta ndiye alikuwa kiongozi wa chama cha Jubilee. Mwaka 2007 akachaguliwa Mheshimiwa Rigathi Gachagua kama mbunge mwakilishi Madhira constituency. Siasa ikafanya Mheshimiwa Rigathi Gachagua akakosana Mheshimiwa Uhuru Kenyatta. Kisha hakujua kuna siku moja William Ruto atamruka. Hakujua ya kwamba kuna siku moja yule bwana ambao wako kwa mtaka, ambaye anajulikana kama Raila Odinga, itamjongea serikali lao. Leo hii Mheshimiwa Rigathi Gachagua ananungunika. Mheshimiwa Gachagua anapangiwa njama kuondolewa katika kwenye ofisi kama naibu rais. Wanayepanga njama hii kumuondoa Mheshimiwa Rigathi Gachagua kwa ofisi si watu wa ODM, si watu wa Raila Odinga, wala si watu wa Kalonzo Musyoka, ila ni watu wa chama tawala, ambayo Gachagua pia naibu ya mwenye chama. Wabunge ambayo wote ni wa chama tawala, chama cha UDA. Swali ambalo tunajiuliza, ni nini Mheshimiwa Rigathi Gachagua amefanya? Mheshimiwa Rais William Samoei Arap Ruto anadai ya kwamba Mheshimiwa Rigathi Gachagua hana mkana waziwazi. Mheshimiwa Rais anadai ya kwamba Mheshimiwa Rigathi Gachagua anamkosea heshima kama kiongozi wa taifa letu ya Kenya. Ya kwamba Gachagua anadai share zao kama Mlima Kenya. Mheshimiwa Rais anasema kwamba haistahili Mheshimiwa Gachagua apewe share kama naibu ya mwenye chama ama naibu wa rais wa Jamhuri ya Kenya. Swali nyeti. Kwa nini Mheshimiwa Rais halitumia Mheshimiwa Gachagua kama ngazi? K
Kisha maana wanamuruka mheshimiwa Rigathi Gachagua kwa sababu binafsi ya tumbo zao. Ndugu yangu, unafaa ujiulize maswala mengi. Gachagua halifanya wakakosana Uhuru Kenyatta. Hakadai ya kwamba Raila Odinga ndio wadui zao, ya kwamba kama Uhuru Kenyatta mtoto wao anamuunga mkono mheshimiwa Raila Amolo Odinga, hawawezi kumfuata mheshimiwa Uhuru Kenyatta Migai. Sasa imemkuta mheshimiwa Rigathi Gachagua. Anapangiwa njama kuondolewa katika kwenye ofisi na watu wa chama tawala, chama chae, chama chao ya UDA. Ni nani atamsuru mheshimiwa Rigathi Gachagua? Ni nani atamokoa hatima ya mheshimiwa Gachagua kofisi kuondolewa kama naibu rais wa William Samoei Arap Ruto? Ukweli ni ya kwamba uhusiano ya mheshimiwa Gachagua na mheshimiwa rais William Ruto haikukuwa ni uhusiano mbaya ya kudumu. Ilikuwa ni ndoa ya hela, ilikuwa ni ndoa ya kupata kura. Lakini mheshimiwa naibu rais hakujua ya kwamba anatumika na daktari William Samoei Arap Ruto. Lakini sasa hivi ndiye amegundua ya kwamba halikuwa anatumika. Rais William Samoei Arap Ruto hali hapa mbele ya kina Gachagua akasema kwa na hata ruhusu mheshimiwa Odinga kukaribia serikali lao jinsi alikaribia serikali lao na Uhuru Kenyatta. Lakini yeye kama rais wa Jamhuri ya Kenya, commander in chief, hatakubali mzee wa kitendawili akuje kuharibu serikali lao. Lakini mambo imekuwa tofauti. Mheshimiwa rais na mheshimiwa Odinga ni marafiki wa dhati, hawajawahi kosana, hawajawahi furugana mahali popote. Ni maneno tu ya kisiasa, lakini yake ya Gachagua na Uhuru Kenyatta ilikuwa ni personal, ni ya kibinafsi. Hakamkana Uhuru, hakamtukana, hakamkejeli, hakamdhalilisha, hakamrarua, hakamkanyaga, hakamtupa. Lakini leo hii aliyeenda kumrogota Uhuru Kenyatta mali alitupwa ni mheshimiwa Rigathi Gachagua, akijua ya kwamba mheshimiwa rais Dr. William Ruto anamcheshia shere. Kisha Odinga yumo njiani kuingia ndani ya serikali lao ya chama tawala, chama cha UDA. Odinga amepewa nafasi ya watu wa nne kutoka kwenye chama chake ya ODM. Mheshimiwa Rigathi Gachagua haamini yale ambayo yanatendeka. Ndugu yangu, lango jina ni mjukuu wa bunduki, kijana wa Uhuru Kenyatta, mchanganuzi wa kisiasa. Na kuomba nipe support, subscribe, like video, comment kwenye comment section, share video. Naibu rais mheshimiwa Rigathi Gachagua ni juzi, wale ambao walikuwa wanamkejeli Odinga na Uhuru Kenyatta, niliwaona ya kwamba wanamkaribia Odinga, wakamwambia kwamba mheshimiwa Odinga, tumekukaribisha hapa kwetu Mlima Kenya. Huyo ni gavana wa Nyeri Mutahi Kahiga, ambapo alikuwa mwandani sana ya mheshimiwa Rigathi Gachagua. Yeye ndiye alikuwa mstari wa mbele kumkejeli aliyekuwa rais Uhuru Kenyatta. Yeye ndiye alikuwa mstari wa mbele kumkejeli Raila Amolo Odinga. Lakini leo hii anajuta, anaomba sana Raila Odinga wamsikize, kwa sababu anajua kwamba Raila Odinga anaenda kwa ruka, anaenda kwa tema ndani ya serikali bila huruma yoyote. Mheshimiwa Uhuru Kenyatta halijua vyema kama Raila Odinga angechaguliwa rais wa Jamhuri ya Kenya, hangekubali William Samoei Arap Ruto hakuje kwa serikali. Odinga alijua vyema. Rais Uhuru Kenyatta alijua kwamba Raila akichaguliwa kama rais wa Jamhuri ya Kenya watano, watamzuia mheshimiwa William Samoei Arap Ruto kwa njia vyovyote ili wasipatane na mheshimiwa Odinga. Kisha Odinga tawale kwa miula moja, wapange tena mtu mwingine ya kutawala kama ni Kalonzo. Hiyo ndio mpango ya mheshimiwa Uhuru Kenyatta. Baada ya mheshimiwa Kalonzo na Odinga, hangepanga tena jamii ya Waluya. Hiyo ndio ilikuwa mpangilio ya mheshimiwa Uhuru Kenyatta Migai. Lakini mheshimiwa Gachagua hakujua kwa nini mheshimiwa rais Uhuru Kenyatta aliamua kumuunga Odinga mkono. Uhuru alikuwa anaunga Odinga mkono kwa sababu alikuwa anajua ya kwamba Odinga watamkalia ngumu, kwa sababu wao ndio watampanga Odinga. Hawangekubali William Samoei Arap Ruto hakuje ndani ya serikali ya Odinga. Lakini alijua vyema ya kwamba Ruto akichaguliwa, Odinga ataenda ndani ya serikali ya William Samoei Ruto. Kwa sababu gani? Odinga na Ruto ni marafiki. Ndugu yangu, Uhuru amesomea siasa, political science, ya kwamba hiyo ndio kazi Uhuru Kenyatta amefanya
kando na biashara ambayo anafanya. Lakini Mheshimiwa Gachagua ni watu ambao wamebaitika. Mheshimiwa William Ruto wamebaitika. Odinga ni engineer. Jiulize maswali. Haya yote ambayo inatendeka, Uhuru Kenyatta alijua kwamba jamii yake kama ya Gikuyu watarokwa ndani ya serikali ya Uhuru William Ruto kwa sababu Odinga na Ruto watakuja pamoja, kisha jamii ya Mlima Konya wawekwe pembeni. Ndugu yangu, hiyo ndio siasa. Mheshimiwa Naibu Rais amekubali kutumika vibaya na Daktari William Samoei Arap Ruto. Hiyo ndio kule mambo. Njama inapangwa kumuondolewa kwa ofisi. Je, ni nani atamshuru? Mheshimiwa William na Mheshimiwa Rigathi Gachagua. Langu jina ni mjukuu wa bunduki.